neno ambalo litatuongoza katika tafakari yetu ya leo. Linatoka katika kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 61. Isaya 61 mstari ule wa 6 hadi wa 9. Isaya 61 mstari wa 9, mstari wa 6 hadi wa 9. Nitawatangulia kusoma. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha mtaifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivi na uovu. Nami nitawalipa malipo katika kweli. Nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakili ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Amen. Naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba Mungu amekuwa mwema na mwaminifu kwa kila mmoja. Wewe umechaguliwa kuiona siku ya leo. Mimi nimechaguliwa kuiona siku ya leo. Kwa hiyo tumependelewa. Hivi ni wangapi ambao wamelala hawawezi, wako kitandani? Na ni wangapi ambao wamenyamaza, hawana uwezo tena? Ni wengi. Wewe ni nani? Mimi ni nani hata tupewe nafasi, hata tuchaguliwe kuiona siku hii ya leo? Wapendwa, siku ya leo ni siku ya kipekee sana. Ni siku ya baraka mno, hasa katika usharika wetu. Tunapopokea watu ambao tumekuwa tukiwafundisha kwa muda wa miaka miwili, na sasa wamehitimu. Tunawakaribisha katika wajibu wa kutumika shambani mwa Bwana. Kwa hiyo ni siku ya baraka, lakini pia ni siku ya kipekee kwa sababu leo ni siku ya mwaka mpya wa kanisa. Ni siku ya mwaka mpya wa kanisa kwa sababu ni siku ya majilio. Na ndio mwaka wa kanisa unaanza. Katika ile miaka ya kiserikali huwa tunapewa neno linalosema anza yote katika jina la Yesu Kristo. Lakini leo tunapewa neno linalosema Bwana anakuja, tuandae mioyo yetu. Ni majira ya kujiandaa, ni majira ya maandalio, ni wakati wa kutengeneza na Bwana. Kila mmoja anajua maisha yake yalivyo. Naposema Bwana anakuja, naposema uandae moyo wako, wewe unajua moyo wako una mazingira gani? Una vikwazo gani? Una vipingamizi gani ambavyo vinakufanya usiwe na mahusiano mazuri na Bwana? Kwa hiyo neno hili linakuja kwa wakati mwafaka. Tunaposoma kitabu hiki cha nabii Isaya, nabii Isaya anaeleza juu ya historia ya wana wa Israeli, jinsi ambavyo waliishi, jinsi ambavyo walipatana na Bwana, waliagana na Bwana, na jinsi ambavyo ilifika mahali wakaziacha njia za Bwana, wakafuata njia zao wenyewe. Walipofanya yaliyo kinyume na mpango wa Bwana, Bwana aliwaadhibu. Aliwaadhibu kwa kuwapeleka utumwani. Kule utumwani walipata mateso, walitumikishwa. Walikuwa na dhiki, walipata mateso, hawakuwa na furaha kama walivyokuwa katika nchi yao ya ahadi. Lakini baada ya kipindi hicho kupita, kipindi cha mateso na misukosuko kupita, Bwana aliahidi kuwarudisha katika nchi yao.
Na hakika walikombolewa wakarudi katika nchi yao ya ahadi. Wanaporudi katika nchi yao ya ahadi, bado wanapata shida waanzie wapi. Bado wana masononeko, bado wamefungwa na mizigo, bado wanakumbuka yale mateso ambayo waliyapata. Sasa katika sura hii ya 61 tunaona Mungu anasema nao kwa namna ya kipekee sana. Maandishi yanaandika juu ya jambo la faraja, juu ya mambo ya matumaini kwa watu waliokuwa wamekata tamaa. Habari njema inakuja kwao kwamba, na inaonyesha ukombozi wao. Ukombozi umekaribia, ukombozi upo. Kwamba Roho wa Bwana analeta habari njema kwao kwamba wamefunguliwa na sasa wanapokea baraka kutoka kwa Bwana. Na Bwana anaahidi kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwaletea furaha wale wote waliao, na kurekebisha maeneo yote yaliyoharibiwa na kuyafanya kuwa makimbilio. Sasa Bwana anasema na sisi leo. Inawezekana tumefika mahali, umepita mahali pagumu, inawezekana huoni mahali pa kuelekea, inawezekana umeteswa, umepigika kweli kweli, shetani amekulalua. Bwana anatangaza baraka kwako, kwamba ni wakati wako wa kubarikiwa, ni wakati wako wa kufunguliwa. Lakini huwezi kupokea uponyaji na ufunguzi huo kutoka kwa Bwana kabla hujakubali kubadili mwelekeo. Kabla hujakubali kukubali kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye aingie ndani yako akuongoze, akuelekeze mahali palipo salama. Katika mistari tuliyoisoma, tunaona baraka kwa wale waliokubali kuyafuata maagizo ya Bwana. Watu hawa wanaitwa kuwa makuhani wa Bwana. Na Bwana anawaahidi kuwa wataitwa kuwa wahudumu wa Mungu. Baraka hizo zilizungumzwa wakati huo, lakini leo neno la Mungu linasema na sisi kwamba sisi ni makuhani wa Bwana. Sisi ni watumwa, watumishi, watu ambao wako tayari kutumika, watu ambao wanapaswa kuyafuata yale Bwana anayoyaagiza wayafanye. Na Mungu anafanya agano na sisi kwamba tukikubali, sisi tumekuwa wabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zipo baraka katika agano hili. Watu wale waliahidiwa ushindi pamoja na kufunguliwa kutoka katika mateso na kuonewa, na wanapewa nguvu ya kumiliki. Wanaahidiwa kupewa utajiri wa mataifa, nao watajisifia utukufu wao waliopewa na Bwana. Kumbuka watu hawa walipokuwa utumwani walikuwa wanapata aibu. Manake walidhalilishwa, waliaibishwa, watu waliwatumikisha kwa kadiri walivyoona wao. Hali hii ilitokea kwa sababu hawakuisikia sauti ya Bwana. Sasa badala, Bwana anasema badala ya aibu watakuwa, Bwana anawaahidi kuwa watakuwa fahari. Manake wataonekana ni watu ambao wamebarikiwa, na badala ya fedheha watafurahia baraka za Bwana. Pendwa mtu wa Mungu, kama taifa la Mungu, taifa teule, watu ambao Mungu aliwapenda, lilipata shida na mateso. Sasa unaweza kuwauliza, kwa nini Mungu aliwapenda na baadaye akaruhusu mateso yatokee kwao? Ni kwa sababu waliacha agano la Bwana. Ni kwa sababu waliacha wakayafuata mambo yaliyo maovu. Na kwa sababu hiyo hawakuitii sauti yake, na walifanya machukizo mbele za Bwana, ndio maana waliadhibiwa. Baraka hizi ziko kwetu leo pia. Sisi pia leo tunaahidiwa ushindi pamoja na kufunguliwa kutoka katika mateso na kuonewa, na tunapewa nguvu mpya na Roho Mtakatifu. Huyu anatuongoza, ikiwa tutaachana na yale tunayojishughulisha nayo ambayo ni machukizo mbele za Bwana. Ikiwa tutakubali kumruhusu Roho Mtakatifu atuongoze. Pendwa mtu wa Mungu, inawezekana umepita katika mateso, dhiki na adha, kudharauliwa, iwe ni kazini, nyumbani, kwa marafiki.
Yesu yuko tayari kukufungulia milango ya baraka. Yesu yuko tayari kukuponya na kukufanya witu mbarikiwa. Lakini kumbuka haya nayo yasema kwamba watu walidharauliwa, watu walionekana kwa hawafai. Hata wakati wa Yesu yalikuwepo haya. Ndipo Yesu anapokuja na neno la matumaini kuambia wale wanafunzi na wale watu ambao alikutana nao kule mlimani. Naomba ni nukuu mistari miwili hapo kutoka Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 11 na wa 12. Neno la Mungu linasema, heli ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo usikate tamaa. Unapokutana na ugumu, wakati unamtazama Yesu, wakati unamtumikia Yesu, usikate tamaa. Simama ukiwa thabiti, kwa sababu yuko anayekuwezesha. Na yuko ambaye anafungua milango ya baraka kwako. Pendwa, kumbuka kwa mshahara wa dhambi ni mauti. Bali kalama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana. Kwa hiyo kama utakubali kumfuata Yesu Kristo na kuyafuata maagizo yake, unayo karama ya uzima wa milele. Lakini kama utakataa na kufuata yale ambayo shetani atakuongoza katika njia zake, utaingia katika mauti. Kwa hiyo uchaguzi ni wako. Kimsingi Bwana anatutaka sisi tutengeneze maisha yetu. Na ndipo tutakapoipata ile furaha ya milele kule mbinguni. Na Bwana ndiye atendaye hukumu ya haki, hata wahukumu watu wote kwa kadiri ya matendo yao. Mara nyingi nimekuwa nikisema kuwa kesho yako inategemea leo umefanya nini. Matokeo mazuri ya kazi yako na imani yako yatategemea leo umesimama wapi, umejenga wapi. Bwana anaahidi kuweka agano na wote waamuaminio. Agano hilo ni agano la baraka na mafanikio. Na yeyote atakayelitii atabarikiwa yeye pamoja na vizazi vyake. Na kila alitunzaye vema agano hilo ataitwa heli na aliyebarikiwa na Bwana. Wapendwa, neno hili linasema na sisi leo. Sisi ndio makuhani. Sisi ndio watumishi. Sisi ndio watu ambao tunamtumikia Bwana. Sasa hebu jitafakari. Unafanana na huo ukuhani? Unafanana na huo utumishi? Maisha yako yakoje? Jifanyie tathmini. Katika huduma hata Yesu mwenyewe alijifanyia tathmini. Pale alipowauliza wanafunzi wake, hivi watu wananinenaje? Wengine wakasema wanakunena kama Elia, wengine kama Yeremia, kama Isaya, kama Yohana, kama nabii yule. Na akawauliza, na ninyi je, mnasemaje? Petro anajibu kwa uhakika na kwa akiwa na hakika kwamba anamwambia Yesu, wewe ni Kristo, ni Masihi wa Bwana. Wewe ndiye mkombozi. Sasa wewe, watu wanakunena vipi? Maisha yako yakoje? Je, kule mtahani ushuhuda wako ukoje? Maandiko yanasema wewe ni kuhani. Wewe ni mhudumu wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Maisha yako yakoje? Wapendwa, kama hatuna ushuhuda mzuri kule mtahani, hebu tutengeneze na Bwana. Na kikubwa zaidi, tengeneza na Mungu, kwa sababu yeye ndiye ambaye atakayekuja kuhukumu siku ile ya mwisho. Usiwaangalie watu. Watu watakudharau. Inawezekana watu watakutengenezea mazingira magumu. Lakini mtazame Yesu, yeye ndiye uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana ameahidi baraka pale tunapofanya vema kwa kuyatii maagizo yake. Jitahidi na ufanye bidii, naye atakubariki zaidi. Bwana anakuja. Tuandae mioyo yetu. Bwana anakuja, andaa moyo wako.
Ujumbe huu ni ujumbe unaokuhusu wewe. Ujumbe huu ni ujumbe unaonihusu mimi. Ujumbe huu ni ujumbe unaotuhusu sote. Tuandae mioyo yetu. Bwana yuko karibu kuja. Sisi sote tuache uovu ili tuepuke ile adhabu ya milele. Na kama utasikia sauti ya Bwana, utapewa uzima wa milele. Kama usipoisikia, basi utahukumiwa sawa sawa na vile ambavyo umekuwa mkaidi. Neno la Mungu linatutia moyo na kutuhakikishia kuwa uzima wa milele upo. Na ujio wa Masihi upo. Na ujumbe huu unatutaka sisi tuandae mioyo yetu wapendwa. Kama nilivyotangulia kusema, leo ni siku muhimu sana na ni siku maarufu sana katika mwaka wa kanisa, lakini pia katika usharika wetu. Tunao vijana wetu ambao tutawafanyia ibada sasa hivi baada ya kumaliza mahubiri haya. Hawa wanahitaji kutiwa moyo. Wapendwa, sisi tusiwe vikwazo vya kuwasababisha hawa warudi nyuma kiimani. Hapa niseme, wazazi, walezi, wadhamini, kaka, dada, wapendwa, watoto hawa wanahitaji kutiwa moyo. Na watoto hawa wanahitaji kusaidiwa. Si vibaya sana kuwawekea misingi mizuri ya elimu dunia. Lakini elimu imani haina nafasi huko majumbani kwetu. Ni ukweli usiofichika. Watoto hawana mpango kabisa, yani ukimuuliza kitu ambacho umemfundisha jana, kesho akija ukamuuliza amesahau. Hivi tunawatengenezea mazingira gani hawa watoto? Tunawapa mwelekeo gani? Tunawarithisha nini? Mimi nikuombe, msaidie, tie moyo. Na inawezekana kule nyumbani pia hatuombi. Fanya ibada, kumbushe juu ya misingi ya imani, misingi ya imani yetu ya Kikristo. Ninyi ambaye mtapokea baraka na kuruhusiwa kufanya kazi za kiimani kanisani, mshikeni sana Yesu na yashikeni sana mafundisho yale ambayo mmefundishwa, maana ndiyo msingi wenu. Wapendwa wazazi, mwandishi wa kitabu kile cha Mithali aliposema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iache hata atakapokuwa mzee. Neno hilo twende nalo. Tuwajengee mazingira mazuri ambayo yatalifanya kanisa kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, niwakumbushe juu ya ujio wa Yesu Kristo kwa mara ya pili. Kwa ajili ya kuja kuhukumu, napaswa kujiandaa. Andaa moyo wako kwa ajili ya kumpokea Bwana. Kumbuka, atakapokuja haji kama kwanza katika hali ya umasikini. Atakuja kama mfalme. Atakuja kuchukua wale walio wake. Jiulize, wewe utakuwa wapi? Mimi nitakuwa wapi? Maisha yako yakoje? Weka moyo wako na ujiandae kwa Bwana. Tazame huyo Yesu ambaye amekupa taarifa kwamba atakuja wakati wowote. Na muda usiozani yeye atakuja. Jambo la msingi ni toba ya kweli kwako. Fungua moyo wako ili Kristo aingie ndani yako, akae ndani yako na afanye maskani, na yeye atakubariki mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo namba 3, fungu lile la kwanza. Thank you.
furahi. Ufanye ufurahi. Furahi na Bwana afanye makao kwako. Maana anakuja mfalme kufanya maskani kwako. Je, umeufungua moyo wako? Tuombe. Mungu mwema, mwaminifu sana. Asante sana. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kuwa umesema nasi. Baba, tuko tayari. Na tumejiweka tayari mfalme kwa ajili ya kupokea. Baba, utufanye kuwa imara. Roho wako Mtakatifu aende pamoja na sisi. Atujalie neema tupate kusimama na kupambanua mambo yaliyo mema ili tuendelee kukutumikia. Asante Baba. Naomba hayo tukiamini kwa jina lako. Amen.